chumete kundukuita wa Rwanda. Nemu huwa ulea ukite riri dereti yegi gushejo kwa ishuji imweshaga tivevyete na abirego tudhura maoni gurani kumakuriato ogulia matiganite. Gavana wa kaunti ya Kitui Charity Ngilu. Agiukira amoni ni wa President William Ruto onekire ugete dare ara umukana wega muruga mwine wake wakutafanio wakura ya maoni. The deputy president of this country used to say this katiba is not right. Aka campaign ili tuspitisha ikapita. Sasa anasema katiba nizuri. Ni nini imebadilika? Ngilu akiugariri nirio ihidari egari agushejo kwa ishuje ili ikore tuige tuthura mawoni gorani. Akiugari ya mare gana gana kwe tokio kwa gati vajero mwakaini wa girigere na ikomi. Mavati yeko koro mare muhaline wa abereko yoki areta na riri. Ugeole yao nyite tuwa barune mwobuge wa kituia idhoiro Charles Nguna. Sasa ndio wakati umefika ili sasa tubalishe ikatiba, ili turekebeshe, ili wale walikuwa anaka kataka kuona katiba safi. Kwa sababu tumekalia, tumeyona, na tunaona pale inatakirekebishwa, irekebishwe sasa. Let us not create the position for few individuals just to satisfy their political whims. And for that matter, we need to come up clearly. The number of clauses we are going to address, we need to come to Kenyans and tell them what we are going to change in the constitution. Let us not support referendum for the sake of supporting it. Na watu ogoria kumarugo ogo iniru avuroli, magiugamati konyita barugo tavanio kwa kura ya mawoni, mateko menye ito mirira atumaishu ujeimu eshiaga tiva ishe jom. Should be a constitutional referendum that brings sobriety, that does negate the issue of winner takes it all. We don't want that kind of a government. We want a referendum that brings back the glory of the house. Matogoretio ni mutogoria wale igebugeni ya avrorie denduale na seneta wa Garissa Yusuf Haji. Atogoria shioma ugete matiko nyita baru ikinyariri matabite kugea nage ikaro na President Kenyatta. Amune mareko ya medekithi ya mamueni meko utia na ajirane ne geshiko keu. We want to be part of the discussion on referendum. You will not decide for the people of Kenya. Na mimi najua kuna njama inafanyiwa ya kupunguza constituencies. Na zile zinatagetiwa ni zile za wafugaji. As a patron of Nodi, as a patron of Pastors Parliamentary Group, hatuwezi kubali constituency hata moja ya wafugaji ichukuliwe. Si wakati wa kuangalia mambo za siasa na kuleta mambo za referendum. Sasa ni wakati wa kuvuna kwa wananchi. Ona kulia ugo, Yusuf Haji ule anemuikarigiti wa kamitiri haya thugudiro ni President Kenyatta na mutogore ya mungedha na Raila Odinga. Ege uigua noa ugete ni megu kuroma githiro kagwa the furuline. Kugani ya maoni kumakule wajiko megi ule ya magieda ishu ujeshi egi otogore wa furuli ishejiom. Nadwine Hakameme TV. Zitakama uwa mwagia.